Big Sisters and Big Brothers ni miongoni mwa miradi inayotekelezwa na shirika hili la Kinara, ukiwa na lengo la kutoa elimu juu ya afya ya uzazi na haki, ambapo lengo kuu la mradi huu ni kupunguza mimba za utotoni kwa wanafunzi wa sekondari ndani ya halmashauri mbili za wilaya ya Morogoro, ambazo ni Morogoro Manispaa na halmashauri ya wilaya ya Morogoro, yani Morogoro vijijini. Kipindi tunaanza hii program tulikuta kwamba kwenye jamii unakuta hawaangalii sana usawa wa kijinsia. Wanaona ni mambo ya kawaida. Kwa mfano hii tunasema gender based violence ni vitu ambavyo vimekuwepo sana kwenye jamii. Lakini sasa ni sisi tulichokifanya tukaona hapana, hii ni changamoto. Pengine mtu anaweza kuwa anafanyiwa unyanyasaji wa kijinsia pasipo kujua ama anajua. Kwa sasa tukaona sasa tuanze kuwa tunatoa elimu kwenye jamii. Lakini sasa tunawashukuru sana shirika linaitwa Women Fund Tanzania, WFT, wametusaidia sana. Kutoka hapa tulianzisha mradi wetu unaitwa Big Sisters and Big Brothers. Lengo la Big Sisters and Big Brothers ilikuwa ni kwamba ukianza kuangalia namna watu wanavyoifikia jamii, especially kuna mashirika mengi wanaenda kwenye jamii na watu wengi tu wanaenda kuelimisha wanafunzi pengine na jamii pia, namna gani sasa wanaweza wakajiokoa wao wenyewe kutoka kwenye wimbi hili labda la mimba za utotoni, lakini pia mahusiano ya ambayo sio ya wakati sahihi ya, lakini pia uonevu wa kijinsia. Kwa sasa tulichokiangalia tukaona kwamba ni namna gani tutaweza kufanya. Labda sasa tuwatumie wao wanafunzi waongee wao kwa wao. Sasa ndo maana hiyo concept ya Big Sisters and Big Brothers ikaja. Priska Rufene ni mratibu wa mradi huu, ambaye yeye pamoja na timu yake wamekuwa wakizunguka kutoa elimu ya afya ya uzazi na haki mashuleni na mtaani. Hapa anatueleza kwa kina ni kwa namna gani wanavyotekeleza majukumu yao. Kuna mada ambazo mama tumeziandaa kama team kwamba hizi kupitia hizi mada zitasaidia kuhakikisha tunahakikisha hizi tatizo la mimba za utotoni zinapungua kwa mabinti au kwa manispaa yetu ya Morogoro. Kwa kama nilivyosema, kuna topic mbalimbali tunakaa nao chini kupitia zile club session, kwa sababu kila shule kwa mwezi tunaenda mara mbili. Kwa hiyo tunakaa nao chini for almost 1 hours kila kipindi tunazungumza nao ni kwa namna gani au kuchangamkia sikiza pia changamoto zao ambazo wanakabana nazo kama wanafunzi, na namna gani sikao tunaanza kutoka solve nao. Yes. Kwa hizo mada tumeona ni kwa namna gani zinaweza kuwasaidia mabinti wanaanza kujitambua. Na wapo mabinti wengi ambao kupitia hizo session ambazo tumekuwa tukutana nazo tukiongea nao wamefika mbali. Yes, sio kwamba tu pale elimu ya shule ya sekondari, hapana, wengine wako divasi na wengine wamefika hivyo vikuu na wamemaliza, wengine wajitafutia riziki sehemu nyingine. Toka tulipoanza mradi, kwa sababu kama mradi tulianza 2018, tulianza tu na wasichana tupu kwa shule mbili, Mafiga na Mgulasi, lakini tukaona changamoto kwamba wasichana ndio sawa ndio changamoto ya kupata mimba za utotoni, lakini kuna grupu ambalo la wanaume ambao pia ni wasababishi wa mimba za utotoni. Tunasema tu include pia na grupu la wanaume, ndio maana tukaita Big Sisters and Big Brothers. Kwa mwanzoni kweli ilikuwa changamoto, mwitikio sio mkubwa sana, ulikuwa tu mdogo. Lakini the way siku zazidi kwenda, ule mwitikio zazidi kuongezeka. Kwa hiyo toka tulivyoanza mpaka sasa hivi na wanafunzi wasiopungua zaidi ya 500. Je, walimu na wanafunzi kwa upande wao wanazungumziaje mradi huu? Huu mradi umeweza kuniwezesha mimi hapa na wazazi wangu naoishi nao. Mfano, labda nikiwa nakuja shuleni, atasema unaenda kufanya nini shuleni? Kwa siku ya Jumamosi natakiwa ukae nyumbani ufanye kazi. Lakini ukimuelekeza ukasema kwamba leo tuna discussion ya kitu fulani na kitu fulani, anaweza kusema ah, kwa hiyo kumbe unaenda kusoma. Kwa hiyo yani kwa kutumia hii club ya Big Sisters and Big Brothers imeniwezesha yani kuwa na mahusiano mazuri. Kwa hiyo anaelewa hata on Monday nikichelewa kurudi nyumbani atajua huyu alikuwa anasoma au alikuwa anafanya kitu fulani shuleni. Elimu ya afya kwa upande wa wasichana au kwa wasichana ambao wanaendelea kukua sasa hivi na kwa vijana kiujumla, inatusaidia moja kuweza kujitambua sisi wenyewe, pili kuweza kujitunza na kujithamini sisi wenyewe, tatu inatusaidia kukua kiakili na kimwili, kimaanisha kwamba kuweza kujitunza katika mazingira mbalimbali, mfano
katika kipindi cha makuzi kutoka utotoni kwenda kwenye ujana kuna kuwa na changamoto nyingi. Elimu ya afya imenisaidia katika kuongeza uelewa na ufaulu darasani. Kama unavyojua mtoto yote akiweza kujitambua mambo mengi yanaenda sawa, kwa sababu atajua afanye nini kwa wakati gani na afanye jambo gani wapi na jambo gani ni sahihi na kwa wakati upi. Kwa hiyo elimu hiyo inayotoa kujitambua ni jambo jema na limeonyesha ufanisi mkubwa kwa taasisi yetu. Kwenye kutimiza malengo yao, nadhani huu mradi umewasaidia sana watoto. Hapa kuna mambo mengi ambayo yanafanyika. Kama nilivyosema, kwanza kuna elimu ya afya, lakini pia watoto wanafundishwa masomo, tunawapa assignment mbalimbali darasani. Ile imesaidia watoto, tumeona kabisa kwamba performance inafanyaje? Ina raise. Performance ina raise. Kwa mfano mimi nilikuwa na deal na watoto wa form 2. Nimeweza kuona kabisa yani wale watoto wametoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na unaona kabisa kwamba mtoto angalau anabadilika. Nguvu ya mama ni kundi ambalo lipo katika mradi wa Big Sisters and Big Brothers, ambalo jukumu lake kubwa ni utoaji wa elimu za afya za uzazi, haki na ukatili wa kijinsia kwa kuwafikia wanafunzi mashuleni na jamii kwa ujumla. Sisi kama nguvu ya mama, kazi yetu kubwa ni kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia na uzazi na pamoja na uzazi. Elimu hii tunaitoa mashuleni ambayo hapa katika kata yetu ya Tungi tunatoa katika shule ya sekondari 88. Pia elimu hii tunaitoa mitaani katika mikutano ya mitaa. Pia huwa tunatembea nyumba kwa nyumba tukitoa hii elimu na pia kuhamasisha watu juu ya kujua haki zao za msingi. Katika muda ambao nimefanya kazi na Kinara, nimegundua kwamba kuna umuhimu mkubwa sana kwa hizi elimu za afya ya uzazi, hasa mashuleni kwa watoto pamoja na kwa wazazi na jamii nzima kwa ujumla. Na kwa kiasi kikubwa elimu hizi zimesababisha au zimesaidia kwa kiwango kikubwa sana kuchangia kupungua kwa vitendo vya kikatili. Kwa nini ninasema hivyo? Kuna aina za ukatili ambazo au kuna namna ambavyo watu walikuwa wakifanya ukatili kwa kutofahamu. Unasema umuhimu upo kwa kuwa wale mwanzo kabla hawajapata elimu walikuwa hajitambui. Lakini baada ya kupata elimu wanajitambua. Na ukatili vile vile, baada ya kupata elimu, ukatili umepungua kiasi chake. Haujaisha, lakini umepungua. Na zamani, wazee wetu zamani, ilikuwa kwamba mtoto wa kiume asitahili kufanya kuosha vyombo la kudeki. Lakini kwamba mtoto wa kiume ende anasome, mtoto wa kike afanye kazi za nyumbani. Lakini sasa hivi hicho kitu hakipo. Sasa hivi wote wanasoma na wote wanafanya kazi za nyumbani. Mmoja akiosha, mmoja anadeki. Hata hivyo, kupitia mradi huu, elimu imekuwa ikitolewa pia kupitia vipindi vya radio ili kuelimisha jamii. Mfano, kuelekea siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, lengo ikiwa ni kuwafikia watu wengi zaidi. Na elimu hiyo, na ni kwa namna gani wanaweza kupunguza masuala ya ukatili wa kijinsia. Midahalo mbalimbali ya wanafunzi imekuwa ikifanyika kwa lengo la kutoa elimu zaidi kwa namna ambavyo wanaweza kukabiliana na vitendo vya ukatili wa kijinsia na mimba za utotoni. Kwa hiyo lazima tuwe makini na ndugu ambao tunaishi nao. Simaanishi tuwakatae tunyapae. Ila swali nasema hivi, mwanafunzi ana wajibu upi kuhakikisha anajilinda dhidi ya vitendo vya GBV? Kwa moja ya vitu vya kujilinda ni kuwa nao makini na ndugu. Mtoto akipata mahitaji yake yote ya msingi na wazazi wake ama walezi wake, itamsaidia yeye kuepukana na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Mahitaji haya yanaweza yakawa aidha malazi, mavazi, chakula, upendo. Upendo pia nao ni mahitaji ambayo mtoto anaweza akapatiwa na wazazi wake. Mzazi atakiwa kuwa na mawasiliano mazuri na mtoto wake na mwalimu ambaye anamfundisha mtoto wake shuleni, ili aweze kujua mtoto wake shuleni anafanya nini, anaishi vipi na yuko vipi. Na pia mwalimu naye atakuwa kuwa na mawasiliano mazuri na mzazi. Katika mradi huu, shirika la Kinara
limekuwa likishirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo kituo cha msaada wa kisheria Morogoro Paralegal Center kwa lengo la kuongeza nguvu kufikia watu wengi zaidi katika utoaji huu wa elimu za afya ya uzazi na haki. Jina langu naitwa Chedi Godfrey Senzige. Ni msaidizi wa kisheria kutoka kituo cha wasaidizi wa sheria Morogoro, yani Morogoro Paralegal Center. Lakini leo niko hapa na wadau wa Kinara for Youth Evolution kwa ajili ya kuendelea kuendeleza hizo programs za kuwajengea uwezo vijana mashuleni. Na leo tuko hapa na wanafunzi wa shule ya sekondari 88 na ni klabu ambayo Kinara ndio wameianzisha kwa ajili ya kutumika kama cheche kwa ajili ya kuspread ujumbe utakaoweza kuchangia kupunguza kasi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia ambapo wahanga wakubwa ni watoto na wanawake. Makundirika yenyewe kwa wenyewe wakikaa na kuelezana ni rahisi ujumbe kufika sababu lugha wanayotumia ni lugha rafiki. Na hakuna asiyefahamu lugha ndio chombo pekee cha mawasiliano. Kwa hiyo umuhimu wa hizi club kama hii ambayo Kinara wameanzisha mashuleni inasaidia wanafunzi wenyewe kwa wenyewe kupitia mazingira wanayoishi kuelezana, kukemeana, kuonyana, kuelekezana, kukumbushana kuhusu mambo kadha wa kadha ambayo kwa namna moja nyingine yanaweza yakawapelekea kuathirika kisaikolojia hata kushindwa kuendelea kitaaluma. Viongozi wa serikali za mitaa na kata wanaona ipo haja ya mradi huu kuwafikia watu wengi zaidi kwani uhitaji ni mkubwa katika jamii kutokana na kuwepo kwa maeneo ambayo bado vitendo vya ukatili vinaendelea kufanyika. Hali halisi ya kuhusu swala la ukatili wa kijinsia pamoja na mimba za utotoni katika jamii, ili swala kwa kweli tuseme bado ili swala ni zito na ukatili, hasa ukatili wa kijinsia upo na ni mkubwa sana, japo kuna wadau mbalimbali wanajitahidi pamoja na serikali kuweza kupingana na hizo hali, lakini wakati mwingine hali ya kimaisha ya kiuchumi ya wananchi nayo inaweza ikawa ni sababu ya kufanya watoto kupata ujauzito wa utotoni au kufanyiwa ukatili wa aina yoyote. Mimi naitwa Saidi Juma Kolongo, mwenyekiti wa mtaa wa Mji Mwema, kata ya Tunge. Umuhimu wa afya ya uzazi, elimu ya uzazi, ni kwamba vijana wetu wakipata elimu wanaweza kuepuka na mimba za utotoni. Kwa sababu sasa hivi mtu hajui madhara kwamba mimba za utotoni nikipata inakuwaje. Wengine wanapata ujauzito wakiwa na umri mdogo kabisa. Hiyo inakuwa shida hata wakati wa kujifungua. Lakini wakipata elimu, jamii ikielimika, mwenye akishajijua kwamba kumbe natakiwa niwe hivi, basi anaweza akajikinga. Mimi kwenye mtaa wangu huko nyuma kweli kulikuwa na mimba za utotoni kuzima nyuma huko. Lakini baada ya taasisi na nini kutoa elimu, angalau sasa hivi sijasikia hilo. Imepungua kwa kiasi kikubwa. Mimi nashukuru elimu inayotolewa, vijana wanajielewa na tunaomba tu muendelee na kutoa elimu hiyo. Jennifer Lawrence ni miongoni mwa wanufaika wa mradi huu ambaye kwa sasa ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Mzumbe mjini Morogoro. Anaeleza namna elimu hiyo au mradi huu ulivyomsaidia kufikia ndoto zake. Mpaka kufikia hapa kwa kiasi fulani Kinara imenisaidia kwa sababu nakumbuka before ya hapo nilipokuwa form 2 kipindi hapo nimejoin katika hiyo club walikuwa wanatoa baadhi ya elimu. Kutokana katika hizo elimu kuna elimu ya kwanza ambayo elimu ya kujitambua, afya ya uzazi na elimu zingine za ukatili wa kijinsia. Kutokana na hizo elimu imenisaidia kitu cha kwanza ni mimi hapa kama mtoto wa kike kujitambua mimi ni nani na mchango katika jamii yangu. Pia imenisaidia
kupingana au kupambana na changamoto ambazo nini? Ambazo nazipitia. Maybe ukiangalia mtaani, changamoto za kifamilia, changamoto za pia za shuleni. Kwa kutokana na hapo nikawa najua kwamba mimi hapa licha ya kwamba napitia hizo changamoto, sitaki hizo changamoto nini kuzikimbia. Kitu kingine, afya ya uzazi imenisaidia kwa njia ambazo siwezi pia naweza kusema mimi hapa mtoto kama sitaki kushiriki na maybe labda mapenzi nikiwa katika nini under 18 age, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume waga ni uwezo kawa na nguvu kama mtoto msichana mdogo kwamba mimi kitu hiki sitaki kufanya, utakuwa unafosiwa mtoto pia ukafanywa ukatili ukapata mimba za utotoni. Lakini mimi nikapingana hizo changamoto mpaka sasa hivi niko wapi, university. Kwa hiyo tunaangalia na wadau wengine kama kukitokea fursa angalau tuweze pia kuendelea, kwa sababu changamoto za unyanyasaji wa kijinsia bado ziko kwenye jamii. Kwa hiyo hata kwa sasa hivi pia tunajaribu kumalizia nani training model yetu ambayo tutaita Big Sisters and Big Brothers model, ambayo sasa nafikiri hata kama Kinara atatumia watu wengine wanaweza kufanyaje kuitumia. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiria kama tukiendelea kupata support inaweza ikatusaidia angalau sasa tukajaribu kuleverage ile modo ikaendelea kutumika sehemu kubwa zaidi. Kinara iendelee, ili shirika liendelee hivi hivi kutoa elimu ya kijinsia kwa vijana, kwa sababu itawawezesha vijana wengi kujitambua, kujithamini na kutumia muda wao katika kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo Kinara tunasema kwamba asanteni kwa kuja shuleni kwetu, pia muendelee kufikisha hii elimu zaidi na zaidi katika shule nyingine. Kwa upande wangu naweza nikasema ili drop out ya wasichana kupata mimba imepungua sana kama sio kuisha. Lakini kwa mfano kwenye kata yangu hatujapata hilo tatizo la mtoto wa kike kuacha shule kwa sababu ya mimba. Kwa maana nyingine kwamba hii elimu wanayotoa ni msaada mkubwa. Na sio pale shule ya uwanja wa taifa tu, hata kata nyingine, kuna baadhi wamefika kata nyingine, lakini hii elimu inatakiwa iwe endelevu ili iweze kufika katika maeneo mbalimbali ili kuweza kufanya wale watoto wa kike wasiweze kupata hizi mimba za utotoni. Changamoto zipo, sio kwamba hazikosepo. Kwa mfano kwa wanafunzi, wanafunzi wengi wanapenda hii klabu ya elimu za afya, lakini changamoto kusema kwa upande wa shule sasa. Yes, sometimes kwa timetable hairuhusu kwa sisi kwenda kutoa hizo elimu. Unaweza kuambiwa labda wiki mwezi kuna vipindi viwili, lakini unaweza kukuta mwezi mzima umepata kipindi kimoja na au mwezi mwingine ukakosa kabisa kipindi kutokana na timetable za shule kwa zimebana. Mara wiki kuna ikitokea au kuna wageni pana wamekuja. Kwa hiyo hizo ni changamoto zinazotokea. Lakini sometimes tunafanya njia mbadala, tunaongea na wale club teachers watupata extra time ya siku za weekend, Jumamosi sana sana. Tukaenda hata ile asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 4 tunazungumza nao kwa kufidia vile vipindi vya nyuma ili kukwava kwamba tusimisi hata topic hata moja ambayo tumeiacha nyuma. Kwa kuhakikisha kila mwanafunzi anapata topiki kwa wakati sahihi. Kwa Morogoro vijijini tuna shule mbili ambayo ni Gwata sekondari pamoja na Mikese sekondari. Na kwa mjini tuna 88 sekondari, tuna Wanja Taifa, tuna Mafiga, tuna Gulasi, tuna Sua, tuna Kauzeni. Kwa hizo ni shule, na Bondwa pia sekondari. Kwa hizo ni shule ambazo tunazifikia kutokana na kile kidogo ambacho tunakipata kama nauli ya kufikia hizo sehemu, sababu huwezi kusema ukafika kila shule, sababu sometimes kuna limit of budget, unakuwa unashindwa kufika sehemu shule nyingi sana Morogoro mjini na hata Morogoro vijijini. Kwa hiyo tunawishi in future kama tukipata more funds kutoka kwa wadau mbalimbali tufikie hata shule zisizopungua hata zaidi ya 20. Kinara, we are all champions. Big Sisters and Big Brothers, we used to make greatness.